Hii gari ni ya nani? Sasa na tabia mbaya. Ni yako? Sipo nimeenda kununua Gladys ni nini? Unakonga konga. Nini bwana? Eh? Yaani unatua hapa kuota ukamtupa kapa. Kwani shida yako ni nini? What's your problem? Move your car out of the way. Wewe, wacha kukonga gari ya wenyewe. Utafanya nini? Wewe ni nini unarecord pia wewe? Oh, umenipangia? Bro, ni nini? Fanya hivi, achana huyo. Ushai pepeto wewe. Wewe, acha. Kama ni kutavune kama zambuza. Hiyo watu watukali tundogo. Anga sabili unawonga. Sujilete ba, sujilete. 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 Fungua dirisha. Usigware gari yangu bwana. Utabukiza gari yangu tete na zoe. Pole. Pole. Amesikia. Pole, ameenda. Wee.